Shirika la reli nchini TRC limepokea maombi kutoka kampuni za uendeshaji na wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi ambapo wameonyesha nia ya kuwekeza katika uendeshaji wa reli. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa katika mkutano na wahariri pamoja na waandishi wa habari kwenye kujadili taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya TRC na mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida. Na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kiko kwenye asilimia kuelekea kama 60. Na mpaka sasa tunapozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio, kwa maana vipande cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini inabakia 99 haifiki 100. Kwa sababu kuna ujenzi bado, mnaona pale ukiwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini. Ule ndio asilimia 1 point something ambao una hold. Lakini tuna overpass zile ya Kingunguti, airport na Banana, na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hizo ndio zinazojumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu 4 nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ilishaisha. Na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tukatumia masaa 2, si ndivyo? Ambapo bado ni masaa mengi tu, mazuri tu, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, sio watu wanazungumza mbona masaa sio dakika 90, masaa 2. Maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 imeongezeka dakika 30. Lakini majaribio tutakapoanza nafikiri mtaona jambo lingine kabisa. Kwa hiyo kuanza majaribio haya maana yake ni ashiria kwamba reli yetu au track yetu, njia yetu iko ready. Na njia ya kutoka Tabora, ya kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, mpaka sasa tunafanya testing kwa ajili ya live tests na kuingiza umeme, wanaendelea nazo. Na watakapokuwa tayari, nafikiri ndani ya mwezi wa 4 tutatoka na treni ya kutoka Dar es Salaam hapa tutaenda mpaka Dodoma. Station yetu ya Dodoma nafikiri yenyewe wako kwenye final touch kumalizia. Sana wafanya installation ya equipment mbalimbali kwa ajili ya maji, CCTV camera, kuna communication. Kwa tunaamini kule kwamba tuko asilimia zaidi ya 90 na tunaelekea 97 sasa. Tabora kwenda Isaka ambao tuko asilimia 5.44, na kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia 54.01. Ukiangalia collective, ukiondoa kipande cha Uvinza kwenda Msongati, almost unazungumzia around asilimia 70, 68 mpaka 70 hivi ya ujenzi wote wa standard gauge unafanywa na serikali ya awamu ya 6. Ni vizuri sana kujua hicho kitu. Kwa sababu wakati mwingine nasema pesa zinatumika, mikopo iko mingi, lakini vivile ujue kwamba na tumejenga sana vitu vingi katika muda huu mfupi wa miaka mitatu. Kuna bwawa Nyerere linaendelea, mashule yanajengwa, mabarabara yanajengwa. Kuna vitu vingi sana vimefanyika ndani ya miaka hii mitatu ambao vilikuwa aidha vinaendelea au vimeanzishwa vipya. Kwa hiyo lazima na pesa nyingi lazima imetumika. Kwa hiyo ukiacha vipande vingine ambavyo tutakuwa na ujenzi navyo, sasa najua watu wanaweza kusikia taarifa habari, kama habari, tuna vipande vingine vya ujenzi wa sijara vya kaskazini, pamoja na kwamba tutafanya ukarabati mkubwa sana wa kutoka Ruvu Junction kwenda Tanga, Moshi, Arusha. Mheshimiwa Rais alipokuwa Mwanza, nafikiri kama alikuwa Mwanza, ndio alizungumzia kwamba angependa kuona taifa hili linakuwa hub ni kitovu, yaani kwa maana mizigo inaanzia hapa na kwenda huko au inakuja hapa na kwenda kusambaa sehemu zingine. Na geographically position yetu we are hub country.
Lakini sababu geographically ni kama vile ulivyokuwa na madini chini kule. Unaweza ukazungumza sana, tuna almasi, sisi tuna hiki, lakini kama huinvest, just another story. Tunakaa mawe, tunachuma. No investment. Ni mahadisi tu. Sijui kama wenzetu kwa sisi kule Wasukuma kule tunakuaga na ile vijijini, especially ambao wamezaliwa kijijini. Huwa tunapewa mahadisi mengi sana. Unapokuwa yanakuwa na maana fulani. Kwa hiyo kuendelea kuzungumzia mambo ya dhahabu ambazo hatuzichimbi, almasi ambazo hatuzichimbi, just another story. Lakini investment ndio inayofanya ile kurelease ile potential na kuanza kubenefit kama taifa. Kwa the same thing katika geographical position tulionayo. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini if you are not putting investment, kama hatuwekezi kuibadilisha ile potential kuja katika fursa, hamna kitakachotokea. Badala yake tunaweza kusikia sasa watu wa kutoka Angola kule wanajenga beli ya kuingia kule DRC, watu wa kutoka Mozambique wanajenga kwenda DRC, na kuna nchi kule zinaungana kujenga reli ya pamoja kuingia DRC. Na hicho they come to Eastern DRC. Na kwa nini tunajenga reli kwenda Mwanza? Tunajenga reli kwenda Mwanza kwa sababu tunataka soko la Uganda. Sasa unaweza kusema kwamba labda wenzetu kule wanafanya hivi, lakini basically mfanyabiashara anaangalia pale ambapo tutatengeneza pesa. Kwa hiyo tunaenda Uganda kwa lengo hilo kwamba tunataka soko la Uganda, Mwanza kwa sababu ya soko la Uganda. Tunataka kuwa competitive. Kwa maana kama tunataka tuweke pale Mwanza dry port. Kwa mtu wa Uganda anapovuka kutoka Port Bell au Jinja, anakuja Uganda, anafanya clearance, anarudi Uganda. Haitaji tena kuja mpaka Dar es Salaam. Maana yake mnapunguza gharama za wafanyabiashara. Haitaji kuja mpaka Dar es Salaam, apande ndege. Lakini kingine, lengo kabisa, sasa hiyo ni mambo ya bandarini. Kwa bahati nzuri bandari mimi ni mkurugenzi wa bodi. Lengo kabisa ni kuwa na dry port ndani ya Port Bell, kwa maana Uganda kwenyewe na Jinja, ili kwamba Waganda wasije kabisa huko wanakilia mizigo yao kule kule. Kwa hiyo mtu anaponunua mzigo ule, bill of lading inasoma Port Bell, inasoma Jinja. Hapo ndio tunaweza kucompete wa Tanzania.